um salve depois, se tiver pelos prédios. Bom, como que eu vou dizer não pra vadia? Hello guys, my good name is Cindy Adhiambo. Welcome to my YouTube channel. So today I'm gonna do a house tour. I hope you guys will like it. For the returning subscribers, please kindly hit that button, comment, like and share. Get tuned guys. I'm gonna start with the kitchen area. Yeah, as you can see here on top of my sink, kuna pa kitamba. Okay, ikitamba mostly I use it kupanguza hapa juu ya sink, ama naweza tumia hata kupika nazi. Kama napika, I use it like an handle and napanguzianga ututu vitutu unaona hapa. And I bought it at what amount? I think it's 50 bob. Eh, nilibai kamkunji. Here we go. As you can see how the sinks looks like. I don't like this sink that much because I'm into double sink, but here I have a single sink. And here is where I place my how do I call it? It's like a soap dish, and where I put my Naweza sema ni neti yangu ya kuosha vyombo. Yeah, so majorly I put it here. And you can see there are some few keys. I don't know why, what they're doing here. Actually sazivai kukaa hapo na ziplacingi hapa juu, but anyway msimind sana. So here as you can see, here's the window. It's not that clean. Here's my curtain. Yeah, I bought it at a cheaper price. Hii nilibuy immediately niliingianga kwa hii nyumba as nilitoka hostel. Yeah, so this I think this ikateni edition nilibuy 200 shillings. Yeah, so if I get money once again, nitabuy nyingine fiti. As you can see, I like sky blue sana. I'm into sky blue, so sky blue is one of my best colors. So being that sina the internet, at least nikikunjanisha hii curtain, so as you can see naona vile nakunjanisha, so someone from outside anezaona ndani. So I'm planning kubuy hizo reflecting nets. Yeah, here we come to my best. Do I call it troll or whatever? Mtaniambia hapo kwa comment section. As you can see, this troll is, it has 3 layers and at the same time iko na place ya kuwekea vijiko, kichungi, serving spoon, mwiko and etc. So as you can see here, I place my spoons, knife, and mwiko. This upper layer, I place my plates. As you can see, nimezipanganisha though. Tumakalas tumeja bana, but I'll just find a way ya kufind the match. So as you can see, these ones here, I can't remember nilizi by how much. Do I really recall? Okay. Anyway, so as you can see, easy ni color brown, easy ni sky blue. Then kuna red, though red is not my favorite color. I just don't like it. Then there is this white plastic plate. And this melamine plate. And this glass. So this was my first plate.
nilibai nikiwa hostel, actually ni glass. Here comes the second layer. So this is where I put my cups and tumblers and glasses. Kiangalia unaona saa hii blues purple. Na nimekala clash anyway, never mind. Then the downer layer, as you can see, there's a thermos, the jug. Alafu kuna kaka nini ka yogurt. Actually mi situpangi nini zangu za yogurt yenye nimenunua nayo. It helps me a lot. Then hapa kuna katini ya chini. Then there is a crater inside there. Then ututu, how do I call it? Ututu tins mbili na tumianga kupasulia mayai. As you can see, these are the tin niliekea mabaki ya unga ya chapo. And here is where I place my toothbrush, toothpaste. Yeah, majorly. In this tin, we have Rico cubes. Here is my, what? Majani ya tangawizi. Here we come, kuna niite nini, hanging line or yeah. So nazona hii pia, this one I bought it at 250 shillings, and this hanger here I brought it at 200 shillings also. I don't know if you guys are seeing up here. Okay, here we go. So here we have choma sauce. I don't know if you guys are seeing this. It's a choma sauce. Yeah, napendanga choma sauce. Do I like chips? Lafu kuna poka nini? How do we call it? Mixi. I mixi ya maziwa. Then we have chocolate. So nakwanga na options mbili. Mimi kama siapendangi, you know, unaweza kuwa na mgeni kama apendi majani atatumia chocolate. Haya, here it comes. These are some of my few spices. Okay, here we have, okay, these tins nili buy at 30 bob shillings supermarket hapo Ketias. Actually nilipigwa bei, me according to me naona nilipigwa bei nyingine kali. So here we have cumin, on the other side paprika. I'm actually too short. This other one is turmeric. What about this black pepper? The other remaining hini food color, as you can see. So here is where I place my pilau masala, but iliisha. As you can see up there, there is also a tomato sauce. There is jam ya zesta, blue band, kuna salt, alafu kuna viberiti. Actually sijui mbona nilibai hizi viberiti juu azidi saidi in any way. Alafu kuna mafuta ya kupika. So ukiangalia hapa katikati vizuri, kuna tin ya red. So hapa tin ya red, I place my beans inside there. Yeah, mimi ni rare sana ni buy beans nje cause inanisumbuanga tumbo. So I prefer kuinunua nichemshe mwenyewe. Alafu kuna unga ya chapo hapo ya eggs. Alafu kuna ututu mbegu toa popcorns pia. As you can see, let me zoom kidogo. Here kuna hiyo mbegu za popcorns. Then we have spaghetti, though I'm not a fan of spaghetti. So hii mi upikia mgeni, mostly mimi sikulangi. So mejalizio nekianga wageni. Alafu kuna iti, nakwambia hapa kwangu hii place na place na ikizi stuffs, yani iko imejaa. So you know the way I'm short pia, sizi manage kupanga zingine kule juu. So unapata
uko juu napanganga mostly shopping zenye situmii, zenye natumia once in a while. So hapa kwa itin kuna unga ya uji. These are the tini. Hii hapa hii niko na kifunika blue na ikia dengu. Like I said, sipendangi kununua nini tumepikwa nje. So I prefer kukamu kuchemsha mwenye. And I use a jiko to avoid wastage of gas. Alafu here we have another tin that contains sugar. This other one here contains rice. Hii ina contain unga ya ugali. Yeah. As you can see here hapa pia kuna karuta fulani hapo, but for now hadi sina niti. But I'll just sort about it. Now we come down here. Them struggles, I tell you. Nilitumia pesa mingi kununua hii gas cooker. Oh, Jesus. I really like this place so much because we nilikuwa the craving ya kubai hii gas cooker. I think nimemaliza nayo 2 months. And I bought it at 6,000. Yeah, I bought it at 6,000. It really cost me as a comrade, you know. Ilinikosa sana, as you can see, ndio ya. Actually, before I forget, acha niwarudishe huku juu kidogo. Kiangalia pa juu, unaona kuna hapo place na ikia tissue. Then there is a bus stop here. I'm too short, actually. I hope mnaelewa. Alafu kuna hapo sabuni ya kuoga ya Flamingo. Then these, you can see some boxes up there. Moja ni ya gas cooker, nyingine ni ya trolley. And then kuna nyingine hapo za boxes ya ufa. Then you can see this carry bag may contain my some other small carry bags may place inside there. Yeah. Sa tunakuja hapa kwa meza, as you can see. Hainipendezi sana. I'm looking up to it. Yeah, bado tunatafuta pesa. Actually tunatafuta. Ni mimi ndio natafuta. Yeah, taku replace mesa. Ninunue nyingine. Hapa chini yake, as you can see, kuna kaka nini ya kuwekea mayai. Actually we ni kusota ama niseme nini. Sasa nimebaki with 4 eggs. Wa? Yeah. So me personally ukinisoma, I can't survive without eggs. Lazima ni kuangia na eggs. Mimi lazima ni buy eggs ya crate. Ya crate, I mean. Then down here, as you can see, nimepanga tu nini tuangu. Tusufuria ndani bishaini, then there is a chopping board here. Alafu, here comes tutuchupa. So, another thing about me, I really like juice. I can't stay without juice, but unfortunately, mimi na juice haiwezi kapi, ya nakunywa sana. So, these are one of the, hizo ni, mtungiza, whatever, chupa ama nizite mtungi za juice. Actually, nikonazo mingi ni ile tu nazitupanga, so to avoid kuja kwa nyumba itaka vibaya. So, mubaingi juice na soda. Azinapenda kuzikunywa. Then here comes where I place my pegs, brush, like you know what I mean. Then here kuna hii cylinder ya gas na coca pipe kake. That's another carry bag yenye iko na matukaratasi. Then here comes this basin, small basin na indo. So you find that hii nilibaiwa na mzazi nikiwa fresh out nikijoin. Hata I can say hey, nilibaiwa hii na mzazi. This I bought it myself. Mtungi pia nilibai, at least ya kuweka tu maji for emergency. Here ni dustbin, pia nilibai. What else is remaining down here? Then inside here I place my dirty utensils. So me si prefer kuweka utensils ndani ya sink, nonange inakaa vibaya. So I prefer nini
utensils zangu chafu naweka huku chini. Yeah. So here hapa sasa, as you can see, unaona hapa water heater. Hii pia nilibaiwa na mzazi vile nilijoin immediately. Nilibaiwa na mzazi. Here comes the trolley. Sasa hii trolley pia nilibaiwa na mzazi, but nilikuja kununua after nimetoka hostel. So I can say this is my first trolley. So vile mnaona nimesota. But don't mind. So majorly here I place my vegetables and fruits. And vitu kama mkate, mandazi na place there. Yeah, so ini socket natumia. Maybe the other side kuchemsha maji, nyingine nimekea nayo router. Mhm. Here we comes. Hii ni stuffs za best yangu. Yeah, tazikuje tu with time. Lafu here comes bag pia ni wewe best yangu. These are the bag. Nika bag kangu kadogo. Enya kitambo nilikuwa naenda nao shule. So I'm planning hadi kupeana cause it doesn't please me anymore. Hazini na nikalia vibaya. So hapa sasa it's my mirror. Mirror for me. Msichana bila mirror, like sielewi niaje nakuwa dem na una mirror. So this mirror I bought it at 700 shillings. We nilitoa pesa tu nikifunga macho 700. Then this bag now. Hii sasa imekaa centuries. As you can see hata nika imeraruka, imechapa hadi. Na plan pia kupiana hii. So hii ilikuwa bag yangu, my first bag nikijoin form 1. You can imagine still niko nayo. Yeah, so I place some few stuff zenye zitumi na zieka hapo ndani. Still hiyo pia nilibaiwa na mzazi nikijoin form 1. Okay, here comes my suitcase. My perfect suitcase. So this suitcase pia nilinunuliwa nikijoin. Yeah, nikijoin campus. So as you can see, dimetry take kukunja manguo. Though siko perfect kupanga. Yeah, so that's it. And I like this leather suitcase so much. Mm-hmm. Here comes my laundry basket. As you can see, hapa nime place leso yango. Nika place na towel. So these two things natumia kujipanguza nayo nikitoka bafu. Then we come here. Mm-hmm. Ukiangalia hapa, we have mostly hapa I place my sweaters, bed sheet, and na curtains zangu za neti zenye hizo zimechapa swadi, sezi place, like you know what I mean. Kujaribu tu. Then this suitcase ya pia ni ya bishitangu fulani alien request imweke for some time. Yeah, here comes the shoe rack. Oh Jesus, I really wanted a perfect shoe rack, but I didn't have the enough money kununua shoe rack nyingine fiti. So nilisema acha ninunue hii nisukume nayo time. So with time nilisema nitapata tu pesa, I buy another shoe rack. As you can see, it has how many layers? 1, 2, 3, 4, 5. It has 5 layers. Yeah, so happier I place hizi ni brush zangu za kutubia kupaka nao gel as in kulay edges. Hapa niko na comb, hii wherever sijui inaitwaje. I place some of my pencils here and bleaks. Yeah, with some eye pencil, lip gloss, etc. Here as you can see, hapa hii ni dawa yangu. Sizi wambia ni hanini. Then hii kuna Arimis. Hii naitangwa Arimis. Actually nimetoka from Vaseline to Arimis. You know, as a comrade too, Vaseline is so expensive. Actually, dilizea Vaseline too, cause nililelewa nayo kutoka home.
So I think this is the first time nilibuy ya Rimis na nishakana ya Rimis. I think 1 month tangu ninunue. Here is the gel natumianga kulei nayo edges. Hii ni mafuta ya kujipaka kwa nywele. Ya kuna perfume, pia mafuta ya kujipaka nywele, perfume nyingine ndogo. Then there is this lotion called Amara. My best lotion nimezoea Amara since high school. Then there is this Zoe. I bought this Zoe cause nilikosanga Amara, so I had ilibidi tu ni buy hii. Then here nilinunua nayo earpods, but unfortunately earpods zangu nilisaidiana kapotezwa. Can imagine nimetumia sijatumia hata earpods for a month, nikasaidiana msi akapoteza. So nikaona hakuna janitupe hii box yet, inaweza nisaidia kuweka some of my jewelries. So you find I place my jewelries here, earrings. What? Bangles, shanga, etc. Like, you know, as a girl, nahitaji vitu kama hizo. As you can see, these are the sanitary towels. Hizi ndo mostly natumianga. I always use it. Then nilitoka from always to this. So I found this perfect. Kushinda always, yet always it's overrated to pick or expensive. Here are now my handbags. Actually, nilikuwa na handbags mingi, but there is this bitch. Acha tanachana niyo story. Let me say, acha nieke in a good way. Alienda na handbags zangu. Tena the most expensive one, but it's okay. Tapata tu pesa tena ninunue zingine. So as you can see, I have 1, 2, 3, 4. Acha nyewe mneza hesabu. Haya. Kikuja hapa kwa shoe rack, hapa chini hapa, I place my shoes. Shoe game yangu iko juu, but pia, ni vile tu viatu zangu pia ziliibwa. Yani mingi. So, kiniangalia vizuri, I'm into sneakers sana. So, unapata niko na flat shoes zingine chache, like I have 1, 2, 3. Yeah, total of 3, but sasa mostly, nimejeza sneakers. And my best here is J4. I really love these shoes. They are my best. Yeah. Here comes now my small bed. Ebu acha nieke from far. This bed over here nilinunuliwa na mzazi, azindi alinitumia pesa nikainunua. Kwenda kuliza bed, you can imagine him. Actually, I don't like this bed for real. Angalia tu, aini bambi. Alafu ati, kulizia bed na ambi wati ni 4K. I had to pay again because this bed is not that worth it. Haiko worth your 4K. So I had to bargain it. Baka ni mziwe 30, ilikuwa ni 33 ama 3,300. Yeah. The mattress here pia nilidunuliwa. As you can see this bed sheet over here. Nime spread kitanda vile inafaa. And as you can see kuna hapa pia duvet. I really love this duvet so much, as in unaona tu complexion tu. The color, as in it's amazing. Color tu zile napenda. As you can see sky blue. Wow. Purple iko hapo, color pink. Like way, I just like this bed sheet and this duvet, mostly this duvet. Okay, now let me take you this area. As you can see here now kuna ufa zangu. It's Savitron, delivered at 6k 6,000 shillings. So hiyo ndo box yake, then these other two pia iko na box zao kando, but iko pale juu. So this pia naona kama is one pair of my best. So niliona kuna jamini yake ufa chini. Yeah. Kwani iko hapo juu itakaa so perfect. So ukiangalia kuna aka ka inaitwa extension.
hata ijakaa vizuri, so hapo ndo please naikea charge and all that to charge my phone. So here comes the fluffy carpet. This fluffy carpet I bought it at 2000 shillings, as you can see, a black one. I was looking for a grey one. Grey ni ko mixture iko na color whitish whitish kidogo, but nilikosa zimesha. Nilikuwa so in need of the fluffy carpet, so sikuwa naweza ngoja, so I had just to buy this cause pia black inaenda dishana with all colors. Ukiangalia hapa kwa kona, here is where I place laptops, my books. As you can see, kuna dini ni ya token, kuna token hapo. Yeah, as in unaelewa, you know what I mean. So, kikuja hapa, there is this doormat. Actually, I truly love this doormat so, so much. Please don't mind the lighting, cause hadi juu imepotea. Oh, shit. Mbona hata sikumbuka kuwasha light. Bini msenge sana. Ona, this doormat, let me just be honest, doormat nilichukua home because you can see it's sky blue, then there is this slippers I use it kuingia nayo cho. So here is the door, the entry ama niseme aje. Ukiangalia na huku chidi blangu imechapa, so siipendi, nimetry kuisugua na nikae nakata kutoka. So let me take you in. Muone vile ndani kuna ka. So, oh shit. Acha ni washe light. Yeah. As you can see hapo juu, na tumia Vim, Jik, Omo. Then there is a Gillette up there. So here it's where I place my tissue. And this is how my mini looks like. Niko msafi by the way. Mi kama ni sekta ya choo lazima tu. As you can see, actually vile nilikuja kwa hii nyumba, fuck, choo ilikuwa inakaa venye nataka. Yani, niliscrub choo, niliscrub, mpaka at least, unaona, as you can see. Then here is the, here brush ya kunini choo. Here is my soap dish. Actually, hii soap dish nimetoka nayo for high school bana. Haya, here is the basin. Here, as you can see, I'm into blue, right basin. Then here kuna shower. It's a hot shower, but ilichomeka. So, yeah. Kuna kaa tu hivi. Yeah, as you can see. So here it's where I hang my, you know, haha. Upon the place na my panties. Yeah, so that's it. There's a bulb here. What's the floor banner? Yeah. So sasa nimeonyesha hapa. Here there is a doormat. I bought it at 300 shillings. It's a ready made one. Niko nzito sana. Being that nilipenda na material and the design, I had just to take it. Though nilikuwa nataka kitu kama hizo sky blues. Like, you know, I like bright colors, but oh Jesus. Nilikosa. Being that pia hii ndio ya entry ya kuingia kwa nyumba, ujue color brown haionyeshi uchafu sana. Here comes the curtains yenye iko kwa mlango. Hii pia nilibuy. Hii sasa mlango nilibuy 250 cause ni refu kushinda dirisha. But I'm about to change them very soon if God allows. Yeah, so that's it. Kita, it seems like gym epotea, so acha nieke ni washutie sasa finally the whole house mara moja mone vile kunaka. Oh Jesus. You just get to understand me because the lighting kwa hii nyumba sai and my bulb pia na vile iko so dim. I had I'm gonna change it very soon. Llévame esa tarde solo. Llévame donde te lleve mi corazón. Llévame love. Solo esa tarde solo. Llévame
till I'm back on the road and I'm on you. I hear you calling me, so come on to me tonight. No time to be worried about what we wanna do. Just take care of me, I'll let you take the lead. Coming over me, so I see you thought deep. Don't let the city break your heart. Conmigo no tienes que hablar. Llévame esa tarde sol. Llévame, llévame donde dejes mi corazón. Llévame, llévame, llévame la sola esa tarde sol. Llévame, llévame donde dejes mi corazón. Llévame, llévame, llévame la. No room to be falling for you without honesty. Don't be scared of me, to where you wanna be. Tonight's alright, alright. For the meantime, if I have the way, I'll be patient, babe. Coming overnight, so I see who thought it. Don't let the city break your heart. Conmigo no tienes que hablar. Yo no me soltaste solo. Llévame, llévame donde dejes mi corazón. Llévame, llévame, llévame la sola soltarte sol. Llévame, llévame donde dejes mi corazón. Llévame, llévame, llévame la. Guys, get to pick it up, pick it up.